haitegemei ngozi wala figa. Ndoa iko huko. Mtu yeyote ambaye amemeza tembe ama akapaka mafuta akabadilisha rangi ya ngozi yake, muulize kama ako na ndoa. Hana ndoa hata moja. What? Narudia. Mark my words. Mtu yeyote, mwanamke yote ambaye amemeza tembe, alikuwa cream, sahihi ni white ama ni brown, muulize kama ako na ndoa. Hana. Because it is fake. Ndoa haitegemei ngozi wala figa. Ndoa iko huko. Lakini mtu yeyote aliyemeza hiyo tembe hiyo na kutumia mafuta, muulize boyfriend wako foleni. Boyfriend ni foleni, lakini ndoa ex. Muulize mabwana za watu, foleni. Ndoa ex. Muulize amekuwa mpango wa kando mara ngapi, foleni. Hata zingine ajui kama ni mpango wa kando ama ni mpango wa kweli, lakini ndoa ex. Because marriage is original. It comes from God. It is godly. Nyota ya ndoa sio nyota ya kupendwa, ni nyota ya kuheshimika. Aha.